Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Pameonekana na picha ambazo tunakuonyesha ya mtu akiwa na New Bay Town. Alafu huyo bei wake basi ni yule mzungu fulani hivi kutoka kizungu. Na hiyo imewekwa wazi kabisa na msobaki mwenyewe katika page yake ya Instagram. So sorry Beni jamani, lakini kwa upande wa baby mama pia Nelisa anaona kama amepungua kidogo, sio ndio stress za kuachwa hizo, maana Beni anaomba talaka. Mwijakuwa anaonekana kuwa anamcheka Kajabu kwa eti hakutumia akili katika kuchora ile tattoo, eh. Upande wa Harmonize alichora tattoo ile akaweka, unajua nini? K. Alafu kuchora Sigma alikuwa hajakaa sana, badilika kuwa Pondemonde.